kubali. Haya, kupata fresh kwani. Hebu kwa karibu ifanye lolote. Ikiwa fit kwa top mouse. Ana mbele tunataka. Nyumbani, we are dropping tinted. Asante. Hata nyumbani tusikie kwa. Oh yeah. Tuta kukuta nyoko mwisho sisi hotel hizo sisi wapi kwa kaza kupenda 3 hours. Ah, hotel hizo sema hakuna. Ameapo yeye. Ah, iko bana. Kwenye makaburi huko. Pale juu kuna ji potafoti kubwa, kubwa the biggest one yani. Ke nyumba kitu la. Iko hapo Kenya tena hiyo. Mombasa. Iko Diani sio iko. Eh, uko ndo uko. Nini hapo? Sky live. Mimi naja nao. Ndio tarehe. Tarehe shabala. Kuna shot tena hiyo. Hey! Wapi kwa sana tala? Ah, nimeenda. Naogopesha. Kuna mtu uko juu, maana naona anya tala. Kuna mtu kwenye building. Kuna mtu sijui akanda, unataka sio basi. Ndio. Ngoja, ngoja. Kwenye geometry dash kwa alia. Into the night. Twende, niambie sasa itakuwa mabogo. Mapema ndo best. Twende, twende nyumba, twende, twende. Wewe hapa jua shadeni mmoja. Hapa kuna watu hapa mtarehe nyumba hiyo. Kuna minis hapa, kuna minis za kila mtu, kuna minis za kila mtu. Ah, mmoja. Hakuna za kila mtu, kuna za kila mtu. Naona ni minis hiyo, kumbe. Kuna mtu hapo, kuna mtu hapo, nyumba hiyo kuna mtu, nyumba hiyo kuna mtu. Nipe moja. Mimi. Ngala na kwashot. Nyumba ya white kuna mtu anarejea tena nyumba ya white. Nyumba hii ni nyingi atmani ni ipi? Wewe mati na hapa hii hapa ni white full. Ni white. Hiyo hapo sema nika ile kule ya white full. Asante. Rebe Abdalla, kesi sio mara robot. Na mtu. Atmani shika hii. Shika atmani. Huyu bora kile. Wewe dogo. Oh, yani pima, yani pima shot. Na sana. Bas, push light off. Yani kwa. Wewe ndio bwana mimi na skin ya white ujue. Full skin ya white apiga combat. Ubai pa pura ukakosa shot ushaumia. Bana bela. Bela ni bonga. Aya. Kando kalaji tu wewe mambo yaishi. Washangaa apigi break. Ah, acha tu. Bona ina pole pole. Tu Daria. Bela kwa ngoma speed. Ongeza speed ndio kwa huko tuje nitumwa njia. Hebu pisha mtana, pisha. Maraki sielewa bae. Pisha, pisha. Toka nyuma, toka nyuma, toka nyuma. Nashangaa aende bio enda pole pole kweli. Ni R2 kwa sababu yuko kwenye R2, sheba za era pale lwoa. Tusema mbalisha Rwanda na R2. Si ana kupelekana lungwele pia aenda gari. Ile ile. Hei nao shotgani. Pale kuna mtu pale. Wale ni kwani. Kuna takiso. Mwingine mwingine barabarani, barabarani mbele, barabarani mbele. Nyumba blue. Ah, shit, one shot, one shot. Watu boys, bwana afi. Ah, hii bana hii yaar bana, fadhali bus mara mbili. Nakwambia bus ndio kuna vitu, tayari ni kwa nafsi. Ai, fungi kidude. Gari ule acha chali pande gari na jana. Bodo, kuna mwingine yuko hapa. Ah, dalaki. Eh, hey, hey, naenda mashugu. Ina 8, si mbaya, na 7. Eh, 16 yetu. Ana truck ya gama. Wacha za wewe. Wacha kwa pili kama ya. Sio kwa mbili. Ichi kama wewe mbembe ichi kwenye nyumba kwa pitch. Ngo mpimbo mtu anga. Ah, sorry, sorry, para ni gari. Me va a volar. Ay, na ya, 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 na ya. Watu wako wapi jamaa? Wajua ndo shida hii mapo na kila mtu ajifiki. Ah, fanya hapa dala, wani angalia nini? Sikia lagi. Ay, haributi, haributi. Ay, haributi, haributi.
Watch out, Abdallah, post him. Kuna mtu akuglidea, Abdallah, kuna mtu akuglidea. Aya crouch. Kumba zamana na nashaka ogelea. Yo dive unachukua season 1. Arif chukua na Abdalla kweli atenda umem. Ana Abdalla. Kule kingine. Aya ukibia na jamaa kule. Mpigie hata tokacha kibie. Sasa ndio. Bado kuna mmoja tena. Yaani wewe. Ah, ule anokiwa sio? Sijui maana yake kuna mmoja hapa. Ngoja nimsikie. Hapa leo tukaya katika kati maana atakuja rais kwenye maji. Yule pale mwingine. Pale pale na revive. Nataka fedha. Kuna shot select huku. Ah, wale kule. Tunachukua gari ama tuna hivi? Gari kwa nyuma lakini. Kuna nini? Huyu hapa, huyu hapa mtu, huyu hapa. Yuko karibu na sisi. Yuaje hapa, yuaje hapa. Huyu hapa. Eh, Abdalla one shot pale. Abdalla wapi? Anapeleka. Maliza, usiogope. Ni one shot. 1 HP, 1, nakwambia. Wenzake wale, wengine. Ana shield, yeye ameenda. Abdalla tokolo hapa mbele. Wapi? Hapa mbele tokolo sana hapa mbele. 32 white. Abdalla stand. Stand, naenda. Yeye ameenda wengine. Oh, bado mtu mmoja points hapa. Kuna mtu revive hapa. Ah, rusha bomu pale Abdalla, bora urushi. Nilikuwa naenda kuchukua ammo. Eh, yaniona. Boys. Watch out Abdalla hapo. Peleka bomu. Peleka. Bora u. Peleka Abdalla asifiki. Peleka. Songea mbele kidogo. Ah, sina ammo. Ah, peleka kibio kidogo. Nambimu. Nenda Abdalla. Kitu na wewe. Ah, grappler vipi? Oh my god. Sina ammo tayari. Sina mozaya. Nini tena? Ah, yuko hapo mbele jamaa. Mozaya njoo chukue uko hapo. Yuko huko mbele. Bwaga hapo. Ngoja. Uwe pati. Bwaga haraka pala, bora bwagi. Azibwaga. Nataka mpite tu. 29. Eh, white kabisa mzee. White kama Mswahili. Wapi? Raja, white kama Mswahili mdogo. Nasiye bro, wala na kama pila pale, sipati. Hili atwani.
like waffles. What things are the fourth tonight? I'm alive. Ah, we are for your watch, on your watch. Half it. Replay. Ah, you might. Ule pale. Ule pale kwenye nini? Peleka piga vitu hapo, asante mtani. Tuwasha jumba zima moto. Naiwasha. Ule kule kwenye mtu jumba. What are those?